Okay, mimi kuogea naye dakika ya mwisho ilikuwa jana usiku kitu kama saa tano na nusu, na nikamwambia nataka niende nikule. Akaniambia enda ukule, ndio na mimi sasa ukitoka kukula na mimi sasa hata ndio sasa niende. Penye nirudi nikamkuta sasa, akaniambia kama umekula wacha sasa na mimi sasa niende nikule. Sasa yeye kurudi kodi atakuwa naye tena juu alikuta kama mimi nimesala lala, lakini inawezekana aliamka kitu kama saa 10 na nusu, na akapigia mwenzangu simu akamuita akamwambia akuje achukue pagani wake. Hasa ile kujua hasa mimi sasa ile sasa juu hasa niko hapa, wakati sasa niliona amekaa sana bila kuamka, ndio niamua nikuje nimwamuse kuja hata kuja akumamusa akuoga gari yakuta mtu haamuki. Sasa ndio niliamua sasa kuita wesagu, nikamwambia huyu mtu naona kama kuna shida juu na muita na haamu na haamuki. Sasa ndio tufugua gari yakuta jamaa hayuko amesaa eda tayari.